Mungu akauliza Samueli, Samueli, unamulilia Sauli mpaka lini na mimi nimemkataa? Chukua pembe yako na mafuta, enda kwa nyumba ya Jesse ukanitafutie mfalme. Bwana asifiwe. Halo. Halo. Na sisi nataka tuulize Kalonzo swali moja tu hivi. Sisi kama Wakamba tumekataa Raila. Ama hatujakataa? Si tumekataa. Na tunataka tumuulize Kalonzo hivi. Kalonzo, unamulilia Raila mpaka lini? Na sisi kama Wakamba tumemkataa. Je, wewe chukua pembe ya mafuta, ondoka hapo kwa Azimio, enda kwa pale Kenya Kwanza, Kenya Kwanza ukatutafutie mfalme ambaye anaitwa Aslam mwenyewe. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.